ODM. Azimio la umoja. ODM. We are here today to express our dissatisfaction concerning the way ODM party affairs are being carried out by one Governor James Elvis Omariba Ongwae. We, the ODM delegates, believe and abide by the party laws and regulations that govern the party. Delegates are worried that the current Kisii ODM officials led by Governor James Ongwae have failed on their mandate and thus gradually weakening the party confidence level in our county. Yes. We are here today to express our total dissatisfaction on the manner in which ODM affairs are run in the county. We are here to condemn activities sponsored by Governor Ongwae, Janet Ongera, to vandalize offices that have been opened by our able leader, Honorable Simba Arati, the incoming governor. Mheshimiwa Simba Arati decided to open offices to sensitize on voter registration, ODM membership registration, and ID acquisition. We don't see a reason as to why Governor Ongwae and Janet Ongera are going to hire goons to vandalize and demolish those offices. Our major question is, are we really supporting the party? If you people, we have people, somebody who has volunteered to make sure they have mobilized voters to register as ODM members, but you are there demolishing the very offices that have been tasked to perform the very role. Leo hii tumekusanyika hapa aswa kama delegates wa chama cha ODM katika kaunti yetu ya Kisii. Tunataka kusungumusa haswa kwa mkutano ambao ulifanyika jana katika ATC ukiongozwa na gavana wa jimbo la Kisii Mheshimiwa Ongwae. Tukisema ya kwamba huo mkutano haukuwa mkutano wa kudhalilisha ama wa kuendeleza chama cha ODM, bali ulikuwa ni mkutano wa kuongea juu ya Mheshimiwa Simba Arati. Mheshimiwa Simba Arati amefungua offices za voter registration, na vile mnajua Kenya country mzima kuna voter registration inaendelea kwa mwezi mzima. Ya kwamba Mheshimiwa Simba Arati amefungua ma offices sa parallel, which is very wrong. Na Ongwae na Janet wametuma watu wao kwenda kurarua zile bana zote za voter registration za Mheshimiwa Simba Arati ambao amewako kwa hizo offices. Hiyo ni jambo ambao ni mbaya, ambao imemdhalilisha na kuonyesha umahiri kwamba ni wanataka kudalilisha na kubomoa chama cha ODM. Mutakubali? Mutakubali hayo? Mutakubali. La mwisho, chama ya ODM si chama ya familia. Tunajua ya kuelewa kwamba Mheshimiwa Ongwae na Janet, kuna jinsi ambavyo mnataka kufanya chama ya ODM, lakini tunataka kuambia leo hii bayana ya kwamba hatutakubali wala hatutaketi jini na kuonyesha mkidalilisha chama cha ODM. Mtakubali? Mwisho, tunakuomba Mheshimiwa, Your Excellency Baba Raila Amolo Odinga, uintervene na mambo ya Kisii County, sababu ukiangalia last general election Mheshimiwa Janet Ongera alinominate wasijana na familia yake yote. Ndiposa atujawahi kuwa mjumbe hata mmoja katika Kisii County yetu pasipokuwa by election ambayo ilikuwa hivi juzi. Kwa hivyo tunataka kusema ya kwamba sisi kama wanachama wa chama ya ODM tumesema ya kwamba mambo ya biashara ya Ongwae na Janet Kisii County tumekataa katakata. Tunasema ya kwamba sisi tuko nyuma ya baba Raila Amolo Odinga. Akituambia left tuenda left, akituambia right tunaenda right. Today we are gathered here because of one reason. Our party ODM has been taken over by cartels. Some of these cartels are people who are working as employees of Kisii County government. Yes. You clearly know that the Public Service Commission Act does not allow any public servant to hold an office in any political party. Yeah. We call upon top ODM organ to come and intervene and make sure that all these cartels are swept out of the party. Yeah.